Wasafi Festival ikiwa inatarajiwa kuanza pale Ruangwa tarehe 14 Jumamosi hii. Pia Nandi Festival nayo kama kawaida inatarajiwa kuendelea ndani ya mkoa wa Mwanza. Sasa wasanii mbalimbali ni kama wamegawana riziki hivi. Kuna wengine wameenda Nandi Festival, lakini kuna wengine wameenda Wasafi Festival. Nandi bwana ameweza kutangaza listi ya Nandi Festival pale Mwanza, na katika listi hiyo yameonekana majina makubwa kama kina Shoma Juice. Tunafahamu huyu ni msanii wa amapiano kutoka pale nchini South Africa. Aliwahi kufanya ngoma na Darasa na Mario, lakini tumeona ameungana na wasanii wengine kama kina Richie Mavoko, kina Young Lunya, kina Stamina, kina Mauwasama, kuna Fina, kuna Yami, kuna Joe Makin na Bilnasi pamoja na Nandi mwenyewe. Hii ni listi ya wasanii ambao watakao perform katika Nandi Festival 2024 pale Elevate Mwanza. Unaweza ukaona ni kwa namna gani wasanii ambao mwaka jana walikuwepo kwenye Wasafi Festival wameamua kumuunga mkono Nandi. Inawezekana ni makubaliano ya kibiashara. Bilnasi ni moja kati ya wasanii ambao wana ukaribu mkubwa sana na Diamond. Raundi hii bwana kwenye show ya kwanza ya Wasafi Festival pale Ruangwa anakosekana, na anaamua kwenda kwenye show ya mke wake ambaye ni Nandi. Na hii inatokana na kwamba kumsupport. Tunamuona Young Lunya kwenye Nandi Festival, na pia tulishazoea kumuona akiwa kwenye Wasafi Festival hapo mwaka jana. Lakini vile vile bila kusahau Joe Makini, amekuwa akifanya kazi na Diamond kwenye show zake za Wasafi Festival. Lakini raundi hii tunamuona yuko hapa kwa Nandi ili kumsapoti kwenye Nandi Festival mwaka 2024. Haya ni matamasha mawili ambayo yanagongana kwenye tarehe. Sasa unaweza ukajiuliza huku na kule, lakini cha muhimu kabisa mikoa ni tofauti, hata makampuni ambayo yanawadhamini ni tofauti. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye hili jambo ambalo linaendelea hapa kwenye upande wa show hii ya Nandi Festival mwaka huu 2024. Unaweza ukajiuliza vingi vinaweza vikatokea kwenye show hii. Tukaona burudani nzuri, tukaona vitu vingi vinatokea, tukaona hamasa, tukaona combination, lakini vile vile tukaona ukaribu wa wasanii kwenye hili jambo ambalo nalifanya kwa mwaka huu 2024. Nandi Festival nayo inatarajiwa kuwa show kubwa kwa sababu ya wasanii ambao wameingizwa katika listi. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafahamu nini maana ya muziki mzuri, lakini vile vile wanafahamu nini maana ya thamani ya mashabiki wakiwa wana perform. Endelea kusalia na ZTV hapa hapa, utakuwa unapata taarifa zote za Nandi Festival kwa mwaka 2024, lakini bila kusahau kwa check sponsored ads Tanzania ili uweze kupata huduma bora za kufanya matangazo ya biashara yako. Wacheki Instagram, lakini TikTok pamoja na mtandao wa X.